Je, ninunue simu gani? iPhone au Android? Ipi ninunue? Kwenye mada hii kuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu simu za iPhone na simu za Android. Kwenye hii video hii ya leo nitazungumza faida za iPhone pamoja na faida za Android. Ikisha wewe mtazamaji ndio utasema ipi ni simu bora kwako, ipi ununue. Tuwe pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Ukiondoka kwenye video hii itakuwa umeshapata concept simu gani ya kununua. Tuanze na faida za simu za iPhone. Moja katika faida ya simu za iPhone, kesi zake mara nyingi za vioo ni chache sana kuliko kwenye simu za Android. Kwa mfano, kwenye simu za Android miaka ya nyuma ilikuwa tunapata kesi ya screen ban. Umeangalia video au umeangalia picha, kutoka picha ile kwenda kuangalia picha nyingine au video nyingine, kuna baadhi ya pixel zile hazisafiki, na kusudia picha ulioangalia mwanzo ukihamia picha nyingine, ile picha ya mwanzo basi pia ilikuwa inaonekana. Kesi nyingine ambayo kwa ziliripotiwa sana kwenye simu za Android, sensor zilikuwa zinaharibika ovyo ovyo, na baadhi ya simu mpaka sasa zinaharibika. Naambie sasa, kama budget yako ni ndogo, pesa yako ni ndogo, halafu umeenda kununua simu na unapatana na kesi kama hizi, inakuwaje? Kama budget yako ni kubwa, mfuko wako ni mkubwa, basi iPhone inaweza kuwa simu bora kwako. Sababu nyingine, mfumo wa Apple. Bidhaa zote za Apple zinaingiliana, Apple Watch, iPhone, na kusudia kwamba simu zote au vifaa vyote vinaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ukiwa na vifaa hivi inakuwa rahisi kuhamisha faili kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano kama huduma ya AirDrop, unaweza kuhamisha picha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kutumia waya. Mfano mwingine ni camera continuity. Unaweza kutumia iPhone yako ukaweka kwenye kompyuta ikawa kama ni web camera na kuonesha jinsi ambavyo kuwa vifaa vya Apple vinaingiliana. Huu mfumo unasababisha kwamba simu za iPhone ziwe na faida fulani au bidhaa za Apple ziwe na faida fulani. Na miongoni mwa faida ya simu za iPhone ni kulinda thamani yake. iPhone thamani yake ni kubwa. Hata ukinunua kisha baadaye ukafikiria kuuza, hutopata hasara kubwa kuliko kununua simu ya Android. Kwa mfano, umenunua simu bei fulani, unaweza kukaa baada ya muda ukauza kwa bei nyingi, lakini jinsi bei ambayo itashuka simu ya iPhone na Android, simu ya Android itashuka bei, pengine unaweza kuuza nusu ya pesa ukapata hasara kwenye simu za Android, lakini iPhone robo tu au kile kiasi fulani tu ndio unachoweza kikapungua. Na hata kama ukiziweka madukani, kama dukani unauza simu mbili, simu za iPhone na simu za Android, basi iPhone utauza haraka kuliko simu ya Android, kwa sababu hitaji la iPhone ni kubwa kuliko hitaji la Android. iPhone utachukua pesa yako fast, lakini Android itachelewa kidogo. Hapa naomba niguse ile dhana inayosema kwamba simu za iPhone ni ghali kuliko simu za Android. Hiyo dhana kwa sasa haifanyi kazi tena kwenye miaka yetu ya 2024 inakwenda mbele. Kwa sababu nikupe mfano, S23 Ultra GB 256 na iPhone 15 Pro Max GB 256 bei zinafanana. Dhana ya bei ukaona kwamba iPhone ni ghali kuliko Android, hiyo you have to delete, ifute. Hivi Instagram wanawapendelea watumiaji wa iPhone kwa nini? Ukichukua picha ambayo imepigwa kwenye simu yako ya Android na picha upige kwenye simu ya iPhone, kisha zote uziingize kwenye Instagram, ukaenda ukiziangalia, ile picha ambayo umeiupload kwa simu za Android inashuka quality, lakini ile picha ambayo umeiupload kwa simu za iPhone inakuwa ina quality. Hivi Instagram wanapendelea watumiaji wa iPhone? Na kuachia wewe hilo, iPhone fan club, yani wale mashabiki wa iPhone kindaki, wao huna la kuambia kuhusu iPhone. Wao ni iPhone, wao hawaangalii simu ina uwezo gani na nini gani. Wao wamesha concept kwamba iPhone ni simu bora kuliko zote, na wao wanajibrand kwa brand, mimi ni iPhone. Hii si sahihi jamani, kuamini kwamba iPhone ni bora kuliko simu za Android. Kuna baadhi ya simu za Android zinapimana na simu za iPhone. Hili miongoni mwa jambo ambalo linakuwa ni faida kwa watumiaji wa iPhone, wakiproud ile fan club ya wanajiona yes sisi ni iPhone. Sasa tukaangalie faida za simu za Android, na hasa na bei na aina. Simu za iPhone ziko za aina fulani, sio nyingi sana kwenye simu za Android, lakini Android kuna masimu mengi sana ya Android. Unaweza kuchagua unayotaka mwenyewe, tofauti na simu za iPhone. Pia bei, simu za Android kama ziko nyingi, bei zinakuwa
ziko nyingi, unachagua ipi ni size yako, ipi una uwezo nayo kwa ajili ya kununua. Kwenye simu za iPhone pengine bei zake ni kama 567, lakini kwenye simu za Android kuna bei tofauti kwa sababu ziko nyingi. Hivyo mtumiaji unaweza kuchagua simu unayotaka kulinganisha na uwezo wako. Inaaminika kwamba simu za iPhone zina kamera kali kuliko simu za Android. Hayo mambo nao pia hayafanyi kazi tena kwa sasa. Ni kinyume. Google Pixel ina kamera si za kawaida. Kwa hiyo kwenye kamera sasa simu za Android zinafanya balaa sana. Nakupa kazi, nenda YouTube na wewe kaangalie, je, kamera za iPhone na kamera za Android zipi zinapiga picha kali. Hapa nizungumze msimamo wa Apple. Msimamo wao kampuni ya Apple nao unasababisha simu za Android zichukue advantage, kwa sababu Apple wakitoa simu zao, kwa mfano simu za iPhone 15, ile Pro na Pro Max ndio inakuwa ina thamani kubwa sana. Kama ni mtu ambaye unapenda maspidi, basi utaenda kununua Pro na Pro Max. Wanakushawishi ununue Pro na Pro Max, zile huduma zote muhimu wanazipeleka kwenye Pro na Pro Max. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kwenye simu za iPhone 11, kioo cha iPhone 11 ni kioo cha LCD. LCD ni quality ya zamani, umeona, modo ile, lakini kile kioo quality wamekipeleka kwenye Pro. Wanakushawishi wewe ununue kwenye Pro. Hii ni miongoni mwa sababu ambayo unaweza kununua Android na usinunue iPhone. Kazi yangu mimi ni kukuwekea kila kitu wazi, maamuzi ni yako. Kwenye video hii nimekueleza faida za simu za iPhone na faida za simu za Android. Kama ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video mzuri zaidi na zaidi. Na kama una swali, milango iko wazi, andika sehemu ya comment. Here's Zinjibari Technology.